wakati huyu jamaa ananiambia ati tulienda kanisa Friday. Iko kanisa ya Friday kweli? Lakini hata na hivyo, mimi nimefurahi sana kusimama hapa ndio niweze niwasalimie. Sawa sawa. Sawa sawa. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu mumetupatia nafasi ya kuendesha mambo ya Kenya. Mulichagua Uhuru Kenyatta na mimi nikiwa mtu yake ya mkono hapo ya kusukuma maneno. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie hivi. Huyo mjumbe wenu tumekubaliana maji ile tunatengeneza kutoka Uhuru itakuja Waidhaka ikuje Kabiria iende Ngando na iende mpaka Kawangware. Mimi nawahakikishia kabla ya mwezi wa 4 maji itakuwa imefika hapa kwa wingi, kwa sababu tunataka kubadilisha sura ya Nairobi. Mnanielewa watu wa Kabiria? Nasikizeni. Dunia hii yote watu wa Kabiria, watu wengi wa Kabiria ni mahasla, ni kweli ama si kweli? Nasikizeni. Tumesema ya kwamba kuwa hasla si makosa. Kufanya kazi ya makwanga si makosa. Kufanya kazi ya bodaboda si makosa. Kazi ni kazi. Wera ni wera. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na mimi nataka mnisikize vizuri. Kuna watu wengi wako na ujeuri. Kuna watu wengi wako na madharau. Nilikuwa nasikia jamaa mwingine akisema ati wheelbarrow ni takataka. Mimi nataka nimwambie wheelbarrow, mkokoteni, bodaboda ni biashara ya mwananchi mwingine. Wacha madharau na wacha matusi. Kenya ni yetu sisi wote. Tunaelewana ama tuelewani? Tuko pamoja? Mimi mwenyewe hapa nimenunua bodaboda karibu 500. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na nimefanya hivyo kwa sababu ya kugundua ya kwamba hata yule anafanya kazi ndogo pia anachangia katika kupeleka Kenya mbele. Tunaelewana? Na nataka mnisikize. Mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya sasa. Na mimi si mjinga. Na mimi si wazimu. Najua ile mimi ninasema. Katika serikali inayokuja, vile tunaweka pesa ya serikali kwa CDF ndio tujenge shule, tutaweka pesa ya serikali ndio mtu wa mama mboga afanye biashara. Tutapatia pesa ya serikali watu wa bodaboda wafanye biashara. Tutapatia pesa ya serikali mtu ya mkokoteni na wheelbarrow wafanye biashara, kwa sababu tukizalisha uchumi pale chini kwa wheelbarrow na mkokoteni na bodaboda na kinyozi na makanga, Kenya hii itabadilika. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Saa hizi Kenya hii watu wamekasirika na mimi. Ati mbona Ruto anaongea mambo ya mama mboga na wheelbarrow na mkokoteni? Mimi nawaambia, mimi hapa leo deputy president, kuna siku moja nilikuwa nauza kuku barabarani. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, biashara ya kuuza kuku barabarani inaweza kubadilika mpaka ukawa deputy president wa Kenya. Kwa hivyo huyo mtu wa mkokoteni hapo na huyo wa wheelbarrow
kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Siku moja biashara yake itakuwa kubwa na atakuwa mtu mkubwa Kenya hii aheshimiwe. Nyinyi mnanielewa? Si mumeniambia mulienda kanisani? Mimi nataka niwapatie maneno ya kanisa. Uende usome Zaburi 113 mstari wa 7 na 8. Biblia inasema Mungu ambaye yuko mbinguni atatoa mtu mnyonge mavumbini, na atafanya mtu maskini na fukara aketi meza moja na wafalme. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hivyo watu waache madharau, watulize boli. Tumesema hatutaki ukabila. Nyinyi mnakubaliana na mimi? Watu wasituambie ati hawa ni wa Kikuyu, sijui wa Luhya, sijui wa Kamba, sijui wa Jaluo, sijui nini. Hiyo ni ukumbafu. Hatuna nafasi ya ukabila. Sisi ni wa Kenya. Ile ya muhimu ni biashara ya kila mtu iweze kusaidiwa, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Watu wa kabila tuko pamoja. Tunaelewana? Tunaelewana? Hebu munisikize. Mimi nawaambia hivi. Sawa vijana, sawa, tuko pamoja. Sikizeni. Aya, tuko pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi. Barabara yenu ya hapa ya Kiviro Road karibu tunamaliza. Si ni kweli? Na mimi nataka niwaulize. Musifanye watu ambao wanatupigia makelele. Nilikuwa nasikia ule jamaa wa kitendawili ananiuliza ati serikali ya Jubilee imefanya kazi gani? Serikali ya Jubilee tumejenga reli. Tumejenga barabara kilomita 7,000. Tumeunganisha stima kwa watu 5,000,000. Tumejenga TTIs 140. Wa Kenya tunawasomesha. Na mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, mimi niko na scorecard na niko na performance record ya serikali ya Uhuru na Ruto. Yeye atuletee yake. Awache makelele na awache kudharau rais. Kama ako na shida na performance ya serikali ya Jubilee, awache kwenda kutangaza rais kwa mikutano ya hadhara. Amtafute ofisini ama ampigie simu, amuulize hiyo mambo yote ya laptop na mambo ya stadium na mambo ya kazi, aulize rais. Tuko pamoja? Lakini mambo ya madharau awache. Tuehamwe. Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana. Sasa mimi nataka niwaulize watu ya Kiabereria. Mimi nataka niwaulize. Si kazi mimi nimefanya na Uhuru 7 sasa? Si tumejenga reli pamoja? Si tumejenga barabara pamoja? Si tumeunganisha maji pamoja? Si tumeunganisha stima pamoja? Si tumejenga TTI pamoja? Uhuru akipumzika mwaka ujao, ni nani anafaa kuendesha hiyo kazi? Ni hasra ama ni mganga? Wangapi wanasema ni hasla? Ni hasla. Bas. Mimi
nataka hawa wafanye biashara wa hapa. Mimi nataka biashara wa hapa watengeneze kasako kidogo, ndio nikikuja hapa siku hiyo ingine niwaletee kibunda ama namna hiyo. Mimi nataka mupange sako ya hawa biashara wafanye ndogo ndogo, hawa dogo wadogo hawa, ndio niwatafutie pesa muweze kufanya biashara, kwa sababu wera ni wera, kazi ni kazi. Mutajipanga? Mutajipanga? Nikirudi siku hiyo ingine mutakuwa mmejipanga? Si mutatuma KJ wakati mmejipanga? KJ hawa watu watakutuma. Bas, asanteni sana. Mwadhani amuradhime. Mungu awabariki sana. Tutaongea. Thank you very much. Na msalimie watoto wenu na Mungu awabariki. Asante sana. Mimi najua